ninawasalimu katika jina la bwana wapendwa watazamaji naomba niwatambulishe katika kipindi kipya kabisa kinaitwa kona ya maharusi kipindi ambacho kitakufanya wafahamu maharusi ambao nitafanya nao katika harusi yao A, leo nitakuunganisha na maharusi wawili bwana harusi mtarajiwa na pamoja na bibi harusi mtarajiwa nitaojiana nao mawili matatu kuhusiana na maisha yao ya mahusiano na namna ambavyo wanategemea jambo lao litakuwa vizuri siku ya tarehe 30 mwezi wa tano 2021 mbili na 20 na moja siku ya jumapili karibu sana katika kuletea matangazo haya anaitwa mcktc like e. nitakuwepo hapa katika mahojiano na maharusi wangu wa jumapili karibu sana naam wapenzi watazamaji karibuni katika kipindi ambacho nimewatambulisha kinaitwa kona ya maharusi kipindi pekee ambacho kinakufanya ukutane na maharusi ambao wanatarajia kufanya function yao niko na bwana harusi mtarajiwa na niko na bibi harusi mtarajiwa na shughuli yao ya harusi itafanyika tarehe 30 mwezi wa 5 2021. sasa karibu wasikie wanaitwa majina gani na uh, namna ambavyo wanaishi na historia yao fupi kuhusu maisha na wanategemea nini kwenye function yao ya siku ya Jumapili tarehe 30. Tuanze na kumfahamu bwana Harusi. Bwana Harusi karibu sana katika kipindi cha kona Harusi. Unaweza kuambia watazamaji unaitwa nani? Asante uh, Saint MC kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Steven John Kazoka. Ni mkazi wa Nyankumbu lakini pia ni mtumishi wa Geta Adventist Secondary School asante sana uh, umemsikia bwana harusi jina lake anaitwa Steven kazoka tumsikilize bibi harusi mtarajiwa mlimbwende malkia ambaye uh, anategemea kufanya function yake hiyo siku ya jumapili yeye anaitwa nani karibu asante sana mc naitwa matrida john kanoro ni mkazi wa kama asante anaitwa ama trader John Kanona kama ulivyomsikia siku zote mabibi harusi wao wana sauti nyororo. Kwa hiyo usishangae sana mtazamaji. E, ndio mambo ndio yanakuwa ndio hivyo. Ah asante uh, sana. Ah uh, labda bwana Steven Kazoka ambaye ndio bwana harusi mtarajiwa wa na uh, Jumapili tarehe 30 una jambo lako. Ah uh, unajisikiaje? Kwa kweli nina amani moyoni mwangu. Nina fly ya pekee sana na wakati fulani natafuta kisoro cha kujielezea fly yenyewe kinakosa lakini na fulaha ya ajabu sana fulaha kubwa sana maoni mwangu asante sana ameeleza furaha yake anasema ana furaha kubwa sana na anategemea mambo makubwa siku ya jumapili sisi wat tutakuepo na tutakuletea kile ambacho kitajiri jumapili tutakuletea kwenye simu yako tutakuletea kwenye televisheni yako kutufuatilia. E, kujua kile ambacho kinaendelea yeah. uh, tupe historia fupi ya maisha yako vipi likuaje na umepitia changamoto zipi mpaka leo hii unamshukuru mungu kwa kukupa kwa kukupa mwenza mtarajiwa ambaye kimsingi jumapili mtakuwa tayari mmefunga ndoa asante yeah, sana MC. kimsingi historia maisha yangu ni ndefu sana lakini nipende labda kuianzia tu mwaka elfu mbili na nane pale ambapo nilipata njozi ya kwanza kabisa ya ku

moyo wa binti haukuwa mgumu sana zaidi alinituma kwa wazazi wake nilitii nikafata nikaenda kwa wazazi wake nashukuru mungu wazazi walinipokea kwa upendo wali na wajuu sana tukakaa wakanipa maelekezo nikayatii nikayafata na hatimaye leo namshukuru mwenyezi mungu njoo zinaonekana mbele kwamba anaenda kuifungisha mwenyezi mungu kama alivyonipatia mtoto wake mtazamaji ah, ah, endelea y kuinjoi kama unavyomsikiliza harusi ah, bwana harusi mtarajiwa anasema na nane ndo amepata njozi lakini miaka kumi baadaye akaamua kupiga magoti na baadae mungu akawa ame mjibu na usikubali kudanganywa mke mwema anapatikana kanisani kanisaniaemsikia kwamba uh, mchumba wake huyu ambae ni mke mtarajiwa wa jumapili alimpata kanisani kanisa la wa wa e, mambo ni mazuri kama mwanamke jema unatamani si na harusi gani kwa kweli picha ya harusi nayotengeneza kichwani mwangu nimejaribu kuipa majina tofauti tofauti lakini jina ambayo nimejaribu kulichagua na nikaona na pekee sana kwangu ni harusi bora njema nzuri nakwenye kumpendeza nasema harusi bora njema ya kumpendeza mwenyezi mungu kimsingi harusi itazingatia vigezo vyote eh, vya kisabato na sisi tutaiendesha kisabato niko hapa kwa ajili ya kufanya kila kazi kwa hiyo kazi ya kisabato utaiona na utaishuhudia nitaiendesha kisabato na kila jambo litakwenda vizuri sana siku hiyo safi baada ya kujua historia namna ambavyo mekutana na mchumba wako mara kwanza kweli hakugoma alionyesha hali ya kusita kwa sa, na kanipa sababu ya kusita kwamba wanaume wengi mara nyingi hawaaminiki nilimtia moyo nikazidi kuongea naye na nikamwambia ili aniamini zaidi basi naomba nitume kwa wazazi wake ili kumjengea imani zaidi lakini zaidi zidi kumomba mwenyezi mungu awezi kumuonyesha kama ni mimi nafaa kwake au l mwenyezi mungu siu kadhaa baadaye alinaambia yuko tayari kwamba ta pamoja nami katika safari ya maisha ya uchumba lakini pia mungu akibariki maisha ya haya umesikia mwenyewe kwamba kawaida ya mwanamke lazima kwanza asite na lazima agome lakini yeye baada ya kuwa amempa mwheshimiwa hapa misingi ya kufuata na Steven akafuata bila kusita alielekezwa tunaenda kwa wazazi kama unania na akafanya hivyo akaenda kwa wazazi nia ikakamilika na jambo linakwenda kuwa sasa kumbe njia sahii ya kumpata mke mwema bana kanisani weka masharti safi namna hiyo mambo yanakwenda safi sana. Aa, kazuka, utava, utavaaji, siku ya Asante sana nashukuru kwa sababu ni designer wangu pia umedesignia vizuri nategemea kuwa na suti moja nzuri tu daka blue kwa chaguo la mke wangu mtarajiwa alipenda hiyo daka blue lakini pia nashukuru design yangu umedesignia vizuri kwa hiyo na imani na natumaini kwamba kwa design hiyo nitapendeza na nitakuwa ni harusi moja nzuri sana umemsikia mwenyewe anasema atakuwa kwenye suti ya dark blue na design yake ni mimi mwenyewe msilaki tunafanya kazi zote huku na huku tu mambo yote anakwenda vizuri katika kazi dak blue atatisha siku hiyo atakuwa yuko vizuri atakuwa yuko sawa shati itakuwa langi gani mzee? langi ya shati mama nazani alinichagulia pia alinichagulia naijua nzuri kabisa lakini nadhani kama sikosei inaitwa blubari Blue Dark blue kwa blbaabl blue yani light blue wale wataalamu wa rangi wanasema light blue chini naimani utakuwa umepiga kiatu fulani amazing kizuri sana safi sana mm. nini matarajio yako kwa jumapili hasa kwa wageni waliko watakaofika na kadhalika ya kwanza ni wakaribishe wafike kweli kwenye muda upasaa kwa mjiu wa, wa jinsi ambavyo umepangwa ratiba imepangwa lakini matarajio yangu ni kwamba wageni watafika lakini pia watafurahia sana kwa maana maandalizi juu yao ni makubwa sana kwa hiyo karibu sana na wakaribie kwa maana maandalizi ni mazuri Sante, mandalizi mazuri. Kamati naendelea kupambana na kamati iko sawa, imejipanga kwa kisha mambo yote yanakwenda vizuri. E, na fikiri mimi ni mmoja wapo na kamati. Nilikuwepo na jaribu kujua mawili matatu kusiana na hilo. E, na mambo yatakwenda vizuri kabisa bila shaka yoyote. Hmm. nini matarajio yako baada ya ndoa baada ya ndoa matarajio langu kubwa ni kuishi na mke wangu kwa amani kwa upendo kwa kuvumiliana kwa kujaliana kuthaminiana kutiana moyo lakini zaidi natumaini familia yangu hiwe ni mbingu ndogo Ah, familia ni mbingu ndogo umemsikia mwenyewe anaonyesha bashasha na anaonyesha upendo mkubwa sana kwamba familia yake lazima itakuwa nyumba ndogo kwa sababu amempata mwanamke ambaye mungu alimwomba kwa kipindi kirefu ampe na amempatia na ukiangalia wanaendana kapo, nice kapo. kama unavola, eh. safi kabisa namna ambavyo eh. sana ukiangalilnaendanawnatasaa mm kabla sijakuja kwako bwana harusi ngoja nihamie kwa bibi harusi mtarajiwa labda nijue mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo anajifikie anajisikia yani anajisikia itakuwaje jumapili tumsikie bibi harusi unasemaje kuhusiana na jumapili ndaje kwa kweli mi nimejiandaa naamini sherehe itakuwa safi na si tutakuwa tumependeza vizuri sana asante umemsikia harusi anasema amejiandaa yuko vizuri ya na anaonyesha tabasamu la ushindi e, kwamba shere itakuwa nzuri na kila kitu kitakwenda sawa bibi harusi wewe utavaa rangi gani siku hiyo mi kwa kweli nitavaa shera nzuri amazing atavaa shela nzuri amazing na shera siku zote ni shela shera white. atavaa shela amazing white nzuri namna hiyo atakuwa amependeza mwenyewe kwa sababu alimuomba mungu na mungu amempatia kile ambacho ametaka bibi arusimtarajiwa umekaa kipindi kirefu umefunga na nakomba funga kuomba. alafu bana steven akatokea kwa kweli nilishtuka mara ya kwanza alivyokuja kuniambia hilo swala baadae nami nikamwambia aende kwa wazazi maana sikuamini wanaume wengi siku hizi wanakuwa wanadanganya alivyoenda kwa wazazi na nikawa nimeamini kweli ananipenda haya sasa wanaume wengi mnadanganya mnakuwa mawapi vijana siku hizi itulieni e, acheni uongo fanyeni vitu vya msingi kama hivyo uzingatia kanuni zote uende kwa wazazi uuji maswali mawili matatu

sawa unamwahidi nini katika maisha yako namwahidi nitampenda nitamjali pia nithamini atampenda atamjali na anahitaji amthamini vitu ambavyo tayari wameshajadili kipindi kirefu eh. unajua watu mkipendana bwana mnaanza kufanana hadi mawazo namna unavoona wanaongea namna navyotabasamu na eh. ni kama wanaenda kufanana mpaka mawazo sasa hayo ni mambo mazuri uh, labda ni malize na mambo machache unategemea nini baada ya ndoa bibi harusi mtarajiwa nategemea kuwa na maisha mazuri tumtangulize mungu familia yetu iwe na amani asante wamtangulize mungu ili familia yao iwe na amani safi sana najua snf alikuwa moto watu walinjoi wakafulai wakacheza pamoja Bati mbaya si wengine atukuwepo lakini najua ilikuwa njema sana e Uh, ni nini ambacho kilikufurahisha sana kwenye sendefu yako na unatamani kiwepo kwenye harusi kilichonifurahisha kwanza nilivyomwona bwana harusi amependeza kwa kweli nilifurahi kwa wow. okay. hiyo <laughs> <That's good. laughs> unategemea na kwenye harusi au amependeza hivyo safi sana anasema alimwona bwana harusi amependeza akafurahi sana mwana eh? na nategemea kwenye harusi atapendeza zaidi na mimi nakwambia hivi bwana harusi atapendeza zaidi maana tume wenyewe kazi ilikuwa nzuri na wala hakuna ngolongo yoyote labda kwa maneno machache bwana harusi mtarajiwa una, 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 una timu gani ya kuwashukuru labda kwa ambavyo wamejipanga kukufanikisha namna unavyoona watu wanaendelea unafikiri nini ambacho kimekubeba zaidi unahisi utakuwa na amani siku ya kazi ya yeah, kwa kweli wigo wa shukrani zangu ni mpana sana lakini nadhani nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea pamoja nami katika milima na mabonde yote niliyopitia kwa maana pasipo yeye kwa kweli jambo hili lingekuwa ni gumu sana lakini sambamba na hilo nizidi kumshukuru mke wangu mtalajiwa ambaye kwa kila siku amekuwa akintia moyo kwa maana kuna nyakati kweli zilikatisha tamaa lakini alisimama pamoja nami alinitia moyo alinifariji alisimama pamoja nami sambamba na hatimaye siku kadhaa zijazo jambo linaenda kufanikiwa lakini zaidi pia shukrani zangu za dhati ziende kwa

chepesi cha kuwashukuru nalala usiku naota nafikiria na nifanye nini juu ya kuwashukuru watu hawa kwa jinsi ambavyo wamelishika jambo hili kwa mikono miwili wakati fulani watu fulani huko nje wamekuwa wakiniuliza hivi wewe ni mtoto wa director wewe ni mtoto wa manager wameuza maswali mengi tofauti sana kwa nini kwa sababu ya kila ambacho wamejitoa juu ya jambo hili so mchango mdogo mchango wao so haba katika maisha yangu kw nawashukuru sana watu wa mungu hawa mwenyezi mungu azidi kuwatia nguvu na kuabariki awatie moyo wa kuende kufanya mambo haya zaidi na zena zaidi, zaidi lakini zaidi hazidi kuwafanikisha sana mwenyezi mungu awabariki sana kwako kwa mc asante sana umemsikia kwamba amezungumza wengi wa kushukuru lakini kikubwa zaidi kaizungumzia familia ya e, wafanyakazi wenzie huyu bwana ni mwalimu kazi pale na, ni, ni zaidi ya familia n yani, namna ambavyo wafanyakazi wanavojaliana kushikana pamoja wakiongozwa na mkurugenzi wa shule pamoja nana na anasema wanawashukulu sana kwa sababu ni zaidi ya familia kwa namna ambavyo anaishi namna mbavyoamebeba jambo lake lote anasema Uh, yeye ndio anajua kwamba s ni zaidi ya schools, eh, familia watumishi wanaishi kwa pamoja kwa, kwa, kwa umoja kwa amani kwa upendo wakiongozwa na mkurugenzi pamoja na menaje ambao ndo anasimamia mambo yote haya ili yaweze kukamilika siku ya jumapili tarehe 30 mwezi wa tano elfu mbili na ishirini eh, na moja ah, mambo ni mazuri amemshukuru pia mke mtarajiwa kama ambavyo amemsikiliza mm, labda swali la nafikiri itakuwa swali la mwisho mwisho eh, tunaenda mwisho kufunga kipindi chetu mtarajiwa unawambiaje wanawake wadada wale ambao mbao awajaolewa wake, wake za watu lakini hawajaolewa pengine hawajachukua hatua kwa sababu wanaogopa au pengine wameshachukua hatua lakini wakaumia nini, nini, nini ushauri wa, wako kwao ambao wanawake ambao wajaolewa karibu kwa kweli na washauri wazidi kumwomba mungu endapo kuna mwanaume akitokea akiwa anamwambia namuhitaji ajaribu kumshirikisha mungu baadaye masuala mengine yafate kama kwenda kwa wazazi aende kwa wazazi maana mwanaume ambaye akupendi awezi akaenda kwa wazazi bwana wazaziwanaum mbae kupediede ka wazazianakimbia vichochoroni matatu mawilimatatu akuongea leo kesho anataka mkutane anakimbia vichochoroni namna hiyo kwa hiyo dada amesikia E, kama anakupenda mshirikishe mungu ni yeye sahihi alafu baadae mchukue hatua za kifamilia na baadaye jambo liweze kutumia mtarajiwa unawambiaje vijana ambao wanaferi kuoa mfano MC hapa bado sijaa unatushaurije una si vijana ambao bado tunakwama kidogo kwenye maswala ya uoaji asante sana kikubwa cha kuwashauri ni kwamba kwanza ni kuatia moyo hawajakwama ila ni swala la mda tu kwa maana right ingekuwa ni ukwama ningesema ni hata mi nimekwama ila hawajakwama bado ni swala la muda lakini pili nizidi kuwaita wote ambao bado hawajafikia kwenye hatua ya kumpata mtu kuishi naye au amefikia hawajampata kuliita sana jina la kristo kwa maana ni u, jina la kristo peke yake ndio linalojua ubavu wao mwanaume au ubavu wa mwanamke wakati fulani usipomushirikisha kristo kumtafuta mwanamke au mwanaume utajikuta unaenda kuchukua ubavu ambao eitha ni mkubwa kuliko wewe au ni mdogo kuliko wewe. Kupata ubavu ambao unakufiti weweaswekupata ubavuamb uakuiist ndoanaja kaaaayndaliutengenea yaliumba wamwite kristo anaweza kuwapatia yule anafaa katika maisha yao Wow. maneno mazuri ayo kutoka bwana Harusi mtarajiwa uh, vijana tujipange tumshirikishe mungu tunaweza tukafanikiwa katika hatua ambazo tunazitarajia bibi mtarajiwa swali langu la mwisho kwako unatamani nini ukumbini siku ya shughuli yako tarehe 30 mwezi wa mtu ambaye m hapo awe na amani na furaha afurahie kabisa kwa tabasam zito sante wow, sana anatamani <laughs> kila atakayefika siku hiyo furahi atabasamu kwa shangwe zito najua ana uhakika na mc anaenda kusherehesha ndio maana anawaambia watu wajiandaye kuenjoy kwa kazi nzuri unasemaje unatamani nini siku ya tarehe ishirini na tarehe uh, thelathini ya jumapili katika shughuli yako unatamani nini natamani fulaa ijayo mioni mwa watu kwa maana bila fulaa hakuna sherehe tena fulai jaa mioni mwa watu watu afulahie washerekee wawe na amani na hatimaye tukio liishi liishe kwa amani waunasikia wow, wnafuraha wanatamani furaha iwepo najua uhakika na unazungumziaje uh, kazi nayoenda kufanyika imeandaliwa na mc laki na ndo function nzima unazungumziaje uh, kazi unategemea nini swali hilo nimewe na mwanamke mtarajiwa mke wangu mtarajiwa kuhusiana na MC Lucky nadhani cha muhimu sana nichowaambia kwamba kama kuna mtu sina wasiwasi naye ni MC Lucky kwa kazi zake anazozifanya kwa jinsi ambavyo anajipanga kwa jinsi ambavyo anorganize mambo yake kwa sina hofu sina wasi wasiwasi na MC Lucky amefanya vizuri na atafanya vizuri na atazidi kufanya vizuri na jambo litakuwa ni zuri zaidi wamemsikia wow, mwenyewe anaakili wazi na vitu vinaonekana kwamba anategemea kazi nzuri na tamu kwa sababu inaenda kusimamiwa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote nakwenda vizuri bwana mimi nitakuwa sina la ziada sana uh, ni washukuru sana kwa ushirikiano wenu bwana Harusi mtarajiwa asante kwa kuja asante sana asante sana bibi Harusi mtarajiwa kwa kuja tumeongea mengi na, na nikushukuru sana asante sana

vizuri na kila kitu kitakwenda sawa niwakaribishe sana kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii instagram mcr like facebook mcr like youtube mcrt tit mcrtz WhatsApp namba ya simu 72926391 tarudia 75292391 au uh, 7 Anane nane therathina nane thelathina nane thelathina nane hamsini na tano sifuri saba nane nane therathina nane therathina nane hamsini na tano endelea kutuflo